Semeni mmemshikana nini? Alikuwa na demu wapi ndani ya gari? Sasa kwani haifai kuwa na demu kwenye gari? Sanga naye. I know sheria. Because unasema na mwanamke wa gari. That is. Wapi mask yako mwanzo? Wapi mask? Sheria gani? Sheria gani? Majui hapa. Who is the one? Alafu namba zao ziko wapi hao? Namba mbona zionekani namba? Wapi namba? Wewe kuja hapa na itao zaraka. Huyu mkasa zili hata wepigia gari na paka sahi ya hivyo sika gari. Na gari hivyo. Sheria familia mekipo wewe ndio hapa. Kuna askari msomali wa haraka. Kuna gari yake kabisa ni gemu zao. Hizi ni gemu zenu gari mko nalo la kuchaji. Mmezoea kuja kudondoa watu hapa. Mmekuja kudondoa watu hapa. Wana azio, wana. Mimi na familia wako na azio bwana. Ile kidi hiyo. Mmezoea. Ile msomali ni gemu hii. Hii ni gemu hiyo. Wana. Next century.